wako wengi. Anaweza tu jua kwa peke yake kutaja jina yake. Gosh, anataka tu nitaje jina yake. Eh. Yeah. Michael yangu anaitwa Deno. Adizali yako anaitwa nani? Deno. Deno. Yeah. Anaishi wapi Deno? Deno anaishi Naivasha. Naivasha, chali yako anaitwa Deno na anaishi Naivasha. Hold on kidogo, usiende mahali. Hold on, usiende mahali. So unajua tumetoka analog, tuko digital. Na kama ni mambo ya scratch cards hatutumii tena. Saizi tunabuy airtime na M-Pesa. And now nataka kukuambia venye unaweza fuliza wakati huna airtime. Just go to your M-Pesa, utumie paybill 783783. Alafu account number, uweke number ya ile simu unataka kubuy airtime. Kumbuka this method inaweza apply to kama ni namba ya Safaricom, kama ni namba ya Airtel, kama ni namba ya Telkom. 783783 account number, eka hiyo number, whether Safaricom, Airtel or Telkom. Alafu kumbuka ile wakati hauna airtime unaweza fuliza. Yes, vipi watu wangu? Again hapa tuko na mtu wangu wa nguvu na rafiki yangu sana from hapa Etaidhie. So tulikuja kusanita hizi tukapata na yeye. So hebu tuambie jina bro. Mimi naitwa Peter Peace Kenya. Yep. Na Peter Peace by the way watu wangu ni msanii. Peter Peace ni msanii. Tuambie kuhusu nyimbo zako bro. Nyimbo zangu okay, nafanyanga bongo bongo hivi. So ziko YouTube zote na kuna zingine zinakaa mtu. So clean content iko kwa njia. Ani wale wa clean content. Yep. So watu wangu he's an artist, mimi namjua kutoka nikiwa first year. Kuna mahali nikiwa msoto sana alikuwa tuingie hapo. Unataka tuingie hapo. Kuna mahali nilikuwa msoto sana, nilikuwa fasi, alikuwa ananikopesha vitu kwa duka penye alikuwa anafanya kazi. Alafu nalipa pole pole. So mzee ni mzee tunajuana for long eh. Alafu venye nimepatana naye unajua kitu inakuja kwa akili, kitu ya kwanza ni ku sanitize the streets eh. Na maitikia tupigie demu yake simu ndo. Guys, we get to know kama if the girlfriend is cheating or not, si ndio? Demu yako kwa wapi sasa hizi? Okite. Mm? Ako Kite. Ako Kitengela. Yeah. Na wewe uko Wete. Yeah, yeah. Munapatana nga lini? Like after 3 weeks, 2 weeks, hivyo hivyo. 3 weeks, 2 weeks, eh? Yeah. So, my guys, eh? Ile kitu iko ni, eh? I'm going, nitaeka link yake hapa hivi chini. Nitaeka link yake, so that manze unezenda usupport music yake and all that, eh? Before we get to sanitize him. Anaitua Peter Peace, kuna mea ngapi? Mini kwa 23. 23, yes, eh? Uko shua? Sindiyo. Ah, hapo. Uko 23 na nilikuwa mzee. Last time we check nilikuwa mzee kukuliko. Nani? Huyu jamaa by the way tulikuwa tunakunywa kahawa. Usichome. Tunajua tulikuwa siku za mashida lakini usichome. Acha tu ni. Acha tu tupigie DM simu. Ni sawa. Eh, tulikuwa tunarudia kahawa mara siku mbili tatu. Siku mbili hapo. Shida. Eh? Haya, tuweke namba. Ndiyo hii. Haya, nipewe simu iko na credit, eh? Nipewe simu iko na credit, nyawe. Haina charge? Kwanza toa. Haya, sawa. Nieke namba yake hapa. Yeke. Demu yako anaitwa nani? Naitwa Diana. Diana. Na hako upande wa Kitengela, tuweze kumpigia simu, tuone wasanii kama wanachezwa. Unamuimbianga bongo. Kama ni bongo la. Haya, eka namba yake tumkole. Haya, sawa. So, ako Kitengela, anaitwa Diana, na unaitwa Peter, yes. Kumbuka, usupport uyu msanii manze, naeka link yake hapo hivyo chini. So, we are calling Diana. Diana. Hello, sasa Diana. Kwa sana. Oh, mimi naitwa James. Aha. Niko Kitengela. Mhm. Unaendeleaje? Niko poa. Oh, so nilikuwa Eastmart. Aha. Akusaidia Eastmart ya Kitengela? Eh. Nilikuwa around Eastmart kufanya kashope kidogo. Aha. So kutoka hapo nje ndo nikapatana na boy fulani. Aha. Sasa huyu boy anasema anakupenda sana. Anakupenda sana. Uh-huh. Ananiambia anaona future yenu pamoja. Ananiambia anaona mkipata watoto watatu. Uh-huh. Ameniambia tu vitu mingi, anakupenda, una get? Na get. Na sasa jio alikuwa anataka kujua kama ako peke yake.
Eh, hey. Anataka tu utaje jina yake. Ndio ajue ni yeye peke yake. Abo, akoko kitenge, kitengera. Eh, niko kitu. Mi boyo wangu akwangi kitengera. Boyo wako anakuanga wapi? Wa? Umesema ni nani? Mi naitwa Jemo. James. Oh. Ah, like tumepata tu na random eh? Na sasa ati anataka kuzua ama tuko kimoja ama? Eh, sio anataka tu utaje jina yake. Eh. Hey. Ndio ajue kama mnapendana. Wa. Eh. Mbona simpe simu tuongee naye? Siwezi mpatia simu na hujasema jina yake. Mbona sasa si anajijua, mbona ni mpeni ongea na? Najua anajijua, lakini sasa nataka kujua kama ako peke yake. Kama ako peke yake, si anajua ako peke yake, hawa yuko wengi. Anaweza tu jua ako peke yake ukitaja jina yake. Gosh, anataka tu nitaje jina yake. Eh. Yeah. Michelle yangu anaitwa Deno. Adijali yako anaitwa nani? Deno. Deno. Yeah. Anaishi wapi Deno? Deno anaishi Naivasha. Naivasha, chali yako anaitwa Deno na anaishi Naivasha. Hakuna jamaa anakuimbia bongo msanii? Hapa mimi sina chali mwingine. Okay, una chali mwingine, si ndio? Sina chali mwingine. Hajui hadi sauti yako? Hadi sauti yangu hujui? Nasikia wewe. Really? Si kifanye hivi. Ati boy wako ni nani? Boy wangu si. Ati? Boy wangu si ni Deno. Wewe ni gasia sana. Oh, okay, so hizi siku zote umekuwa unanichezea akili, si ndio? Kaiye. Relationship na wewe. Kuwa serious. Sasa kama una lijamia. Nani? Ko. Kwenu chako ni ama unajua labda ulimwambia unaitwa Deno kwa chats. Ngoja boy nakuulizaje? Boy umesema boy wako kwa Naivasha. Hey. Anaitwa Deno. Hey. So sauti ya mwenye nimepatia ongea simu na wewe umjuju hiyo sauti. Okay, Sunday mlikuwa na Deno, si ndio? Yeah? Wa, lakini sisi hatupush. Wewe unajua hatupush ama ni mimi? So mmekuwa mkifanya nini na Pita? Sisi hatujakuwa tukifanya kisasi chali yangu. Umenifanya hivi? Umenifanya? Ama penye huko mko na chali yako penye huko saa hii? Najua mko na huyo Deno. Mko na Deno saa hii? For now watu yuko na Deno, but Deno ndo chali yangu. Kwa hivyo ujui jamaa anaitwa Peter Peace msanii? Namjua lakini si chali yangu. Mumekuwa mkifanya nini na yeye basi kazi chali yako? Hiyo ni friends with benefits. Kukulana tu. Lakini shukuru ulikuwa unaangushiwa, shukuru tu. Wewe ni gasia. Wewe ni gasia sana. Sawa. Na uambie huyo Deno wewe ni gasia. Sana nikasirikia. Ati nakukasirikia. Acha tuseme. Uda, ebu address demu yako on camera. Mu address atajionea home. Na mu address. Mu address mwambie kitu. Ambia Diana kitu. Eh? Ambia Diana kitu. Eh? Sasa wewe nani ako wapi Aizo? Nyaga. Kuja welcome him to the Lambistic gang. Welcome. Welcome to Single Boys Association. Due to the mapenzi ni the public demand and your girlfriend's demand.
tumeku welcome as to join. Sikume hiki tu mbona. Watu wangu lakini enyewe endeni mum show love mum subscribe kwa channel yake. Manze wa subscribe tu manze asipate depression. Ukuwe superstar. Akuonae kwa TV. Anasema ule niliwaimpe. Atamani, asema ashaikupea. Mwangushia. Ah, sawa.